nyumba kumi imitete usalama na maendeleo ya Dubai Estate. Ni furaha kubwa sana kwa kuweza kupata fursa kama hii, na pia shukrani zangu ziende Dubai Estate kwa kuweza kunipa mwaliko huu. Na pia namshukuru bwana Athmani ambaye yeye ndo alinijulisha ama kunitambulisha na Dubai Estate. Kwa majina naitwa Lubna Nasir, maarufu najulikana kama Mama Beauty. Mimi ni mkaazi wa town huko Mvita, na nashukuru pia kuweza kupata nafasi kuja kujumuika na wana wa Mtopanga. Nawapenda sana. Karibu. Mimi sina maneno mengi isipokuwa maneno matatu tu ambayo nataka kuongea na nyinyi kidogo. Natumai mtanipa mashikio yenu munisikize. Bila shaka tumekupa. Asante. Maneno matatu yenyewe, moja ni lawama, na pili ni dharau, na la tatu ni amani. Na haya maneno matatu yote yamebebwa na hili neno la namba 3 ambayo ni amani. Kama tunavyojua, lawama haijengi. Kweli ama urongo? Kwa hivyo ni muhimu tujaribu kwanza kuondosha lawama. Maana lawama ndio chanzo kikubwa cha kuleta kutokuwa na usalama. Kwa hivyo pale tunapokosana, manake kawaida kikombe na kisahani kugongana ni kawaida yake. Sasa muhimu tujaribu pale tunapokosana tuwe na subra, tuombane msamaha na kazi iendelee, ama vipi? Kwa hivyo kwanza tuondoshe lawama. Pili, naingilia swala la dharau. Dharau ni kitu kimoja pia kiovu sana ambacho ndio kinachangia pakubwa kuleta utovu wa usalama. Na nikisema dharau ni kuwa pale tunapokuwa na mikutano kama hii, ni muhimu sana tuweze kufika, tujue ni elimu gani tutakayokuipata. Lakini pale tutakapokusema, hii ni Dubai Estate tutawajua, hawa siwezi kwenda, hiyo tayari ni dharau. Na huwa imeonesha kwa kuwa pengine labda ulikuwa unachukika naa, ndio unaanza kujaribu kuleta zile lawama. Ndio tarudi pale pale kwa kuwa lawama na dharau ni ndugu moja, ambapo mama yao ama mzazi wao ni hiyo amani. Na amani haiwezi kuja kwa upande wangu mimi peke yangu, ni lazima mimi na wewe tushirikiane. Nikisema wewe haijamaanisha ni wewe peke yako, kuna kidole kingine kimeelekea mimi. Kwa hivyo ni mimi na wewe. Ndio maana slogan yangu inasema stronger together. Mimi niko na kikundi changu cha kinaitwa Mama Beauty Foundation. Hiki si kikundi cha serikali, ni kikundi changu binafsi. Na nashukuru tuna mambo mengi sana ndani yake ambayo tunafanya. Ingawaje mikono yetu bado ni midogo sana, lakini tunajaribu kwa kadri ya uwezo wetu. Hatuna msimamizi kwa kuwa pengine tumetegemea serikali ama tumetegemea mshahara ama tajiri fulani mahali kokote. Sisi tumesimama na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na miradi mengi ambayo tunayafanya ni kuwa tunatembelea mayatima, tunatembelea hospitali, kutembelea wagonjwa, skuli, madrasa, misikiti, paka makanisa, paka hawa street families ambao watu wanaita chokora, wote huwa tunatembelea. Na tunafanya miradi tofauti tofauti. Na alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo huwa tunayafanya. Mwenyezi Mungu hutupa nguvu na akatutolea sababu tukaweza kuyafanya. Wiki mbili zilizopita niliwahi kuja kutembelea Vikochani, tukawahi kufanya usafi upande wa maziara, tukatembelea madrasa ya Mama Shufe iliyoko Vikochani karibu na hospitali ya Joho. Tukatembelea skuli ya Madaraka ambapo tulipata watoto kadhaa ambao ni mayatima. Na pia tukakutana na mwanamke mwingine ambaye jina lake huitwa Amina Saidi, yeye ni mchoraji mzuri sana. Na tujaribu kufuatilia miradi kadhaa ili kusudi tujaribu kuweza kumsaidia kwa upande wa kuweza kupata ajira. Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Pia nikakutana na kikundi cha kina mama, kilio chao kikubwa ilikuwa ni maji. Kikundi chetu cha Mama Beauty Foundation kimeahidi inshallah Mwenyezi Mungu atakapo kutujalia tutakuja tuwajengee kisima. Kama mama Ashua sema ataleta tanki, tanki litakuwa halina maji. Ikiwa senator sema ameleta smiti, bado maji twayataraji. Lakini inshallah Mama Beauty atakuja kuwajengea kisima. Asante sana Mama Beauty. Nia ni kujenga angalau viwili ama vitatu kutokamana na ukubwa wa huu mtaa. Lakini kwanza tukaanza na kimoja, na tayari pia tushapata mahali ambapo kuna mama alijitolea kiwanja. Hapo ndo inshallah Mungu akitujalia tutaanza kufungua kisima hapo. Kwa hivyo tunaomba dua zenu. Hatutaki kitu kwenu. Kitu tunachotaka kwenu ni dua. Kila mkifanya maombi, mna sisi mtuombee Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuje tutimize ahadi yetu. Sawa sawa. Na mimi nataka kueleza jambo moja. I'm not perfect. But I'm always myself. And a true leader has confidence to stand alone. And if you have a confidence to stand alone, you don't need to be pushed. Your passion will drive you there. Nakubaliana na mimi? Kabisa. Na mara nyingi utapata kuna watu huwa wanataka kukuangusha kwa nguvu, kwa lazima. Wanasema kwa kuwa sometimes some people try to destroy you because they recognize your power. It is not because they don't see it. It is because they see